kobe na marafiki zake ndege, yani nyuni. Sasa vile mnavyojua, kobe ni mnyama ambaye anatambulika kwa mambo fulani fulani. Kwanza, kobe ni mnyama ambaye anatembea kwa mienendo ya pole pole, yani mienendo ya aste aste. Yeye huwa ni mtu wa pole pole. Naam. Na katika hizo pole pole zake, kobe aliweza kukutana na marafiki wengi sana. Akakutana na wanyama kule porini, kule mituni. Akakutana na wengine wakali, wengine wale wapole kama yeye, wengine wakubwa, wengine wadogo. Lakini la kufurahisha ni kwamba pia huyu kobe aliweza kufanya urafiki na ndege. Na siku moja hawa ndege wakamwambia kwamba watakuwa wakihudhuria sherehe, na hiyo sherehe itakuwa ikifanyika kule mbinguni. Mbinguni ni juu, sio mbinguni kula anakoishi Mungu. Sasa kobe alitatizika sana na kusema kwamba sherehe itafanyika mbinguni, manake alitaka aweze kuhudhuria. Sasa akafikiria, itakuwaje mimi nitakosa sherehe? Lakini marafiki zake hawa wa ndege wakamfanyia msaada, wakatoa sehemu ya mbawa zao, wakatoa manyoya na kumwekea. Basi akapaa, akaenda nao kule mbinguni kwa sherehe. Alipofika kule akaona kweli kumeandaliwa, sehemu imepambwa vizuri, kuna metameta. Haya, sherehe ikaanza. Ngoma zinaimbwa, muziki una promotion pale, vijana wanacheza, hata kobe pia anacheza. Lakini alifurahi sana kuwa katika sherehe, akasema atajipatia jina. Akasema, sasa mimi, marafiki zangu nyinyi mmenifanyia msaada mkubwa, mimi nitajipatia jina nyinyi nyote. Katika king'enge tunasema Mr. All of you. I am Mr. All of you. Haya, sasa wakaleta sharubati, juisi ile nzuri. Kobe akafurahi, akaanza kuwauliza wenzake, kwani hii sharubati mmesema ni ya nani? Yule ambaye alikuwa anasema ni yenu nyinyi nyote. Nyinyi nyote. Haya, kaileteni pale hapa, unajua mimi ndio nyinyi nyote. Jamaa akaila, akainywa. Baadaye kidogo wakaleta chai. Chai ya nani? Mikate, kila kitu. Chai ya nani? Si ni yenu nyinyi nyote. Yenu nyinyi nyote. Akasema, si mmesikia wamesema ni yangu? Akainywa. Haya, sasa sherehe ikashika kasi. Wakaleta vyakula tofauti tofauti, sio nyama, sio kuku, sio mchele ule ambao umepikwa, yani wali, vyakula vingi. Sasa kobe ukaanza kucheka. Kwani hiki chakula ni cha nani bana? Chakula ni chenu nyinyi nyote. Anasema, wewe, chakula leteni hapa. Jamaa akaanza kutafuna minofu, anakula kweli kweli. Sasa jamaa tumbo likashiba kama griba, limefura kweli kweli. Andeka wakakasirika, wakasema, kwani huyu jamaa tulimleta hapa ale vyakula vyote? Wakakasirika, wakachukua mbawa zao, wakamwambia, shauri yako. Hao wakapaa, wakarudi ardhini kule kwao. Sasa kobe alibaki na rafiki yake mmoja ambaye anaitwa Tai. Tai pia ni mnyama, ni ndege. Akamwambia, rafiki yangu Tai, si nikakutume kule chini kwa mke wangu, umwambie aende kule atafute makodoro, atafute vitu vizuri vizuri aniwekee pale, ili nikitoka huku jini angukie. Tai akasema, kwani wewe unakula vyakula vyetu vyote tena wanituma? Rafiki yangu nakuende. Akateremka kule chini. Kufika kule chini, akamwambia mkewe kwamba mumeo anasema
utafute mawe, utafute chupa, utafute majembe, yani umweke pale. Sasa aka bila alikuwa tayari tayari akamwambia rafiki yangu kobe ebu basi kateremke. Ndio huyo akajirusha akaanguka chini pop. Ah, ameumia, amevunjika vigae vigae. Vipi tena nikiwa niliwaambia waweke kodoro, mbona wameka mawe? Kwa sababu wanyama wale wengine ndege walikuwa wamekasirika. Ona sasa kobe amevunjika. Ndio maana unamuona kobe ana magamba mwilini kwa sababu alikuwa na tamaa. Rafiki yangu, unaposhiriki na wenzako usije ukasema wewe unataka tu kila kitu, kila kitu. Tamaa, tamaa, tamaa. Tamaa ni mbaya sana. Ona vile ilivyomfanya kobe. Sasa yeye ana madoadoa mwili, ana magamba. Hata sasa hapa ana tabia mbaya hiyo.